Now, Kaisa Mbaabu is this week's winner of the Eabl Tujengane promotion. Mbaabu from Mombasa won a brand new zero-mileage Proton car. The campaign came to a close on the 8th of August, with consumers walking away with prizes including four cars, three winners over 1 million shillings each, rent waivers, shopping vouchers, and airtime. Eabl's shop manager, Mainstream Spirits, Steve Shikanda, has termed the consumer campaign as a great success. Consumers participated in the campaign by buying select Eabl spirits and sending the unique code found on the bottle to 20405. Nilipopigiwa simu nikafurahi sana, sikuamini, lakini nikabidi nipige simu tena ndio niulize kama ni kweli ama ni urongo. Ndio nikaambiwa ni kweli, wewe ndio mshindi wetu wa gari. Ah, hii gari nimeshinda na pesa zitanisaidia kusomesha watoto wangu wako shule. Nilikuwa nalemewa na school fees, lakini nitaendelea kuwalipia, Mungu amenibariki. Na wale wengine ambaye amjasiriki mzezo, ukinunua kama ni kinywaji chako, iwe taski ama gilbis, pambua pale kwa kifuniko, kuna namba pale unaweza tuma, nukashindi kwa mshindi kama mimi. Lakini kwa mara ya kwanza mimi nilikuwa nafikiria ni kama ile watu wana ile mchezo tu, pengine unampigiwa simu wanakuprank. Nikaendelea tu kwa sababu tulikuwa na natuma, lakini sioni kitu natuma, sioni kitu. Kafika usende vile nishaambiwa hivyo. Nikakuja nikapigiwa simu juzi, nikaambiwa ile pesa nilikuwa nimeambiwa umeshinda, saa hizi utatumiwa kwa simu. Hapo sasa ndio nikafurahi, nikasema okay. Sawa, nikatumiwa pesa kwa simu, kuona nikaona kweli imetoka kwa Kenya Brewers.